Tukafika mahali Tandiboi anaruka huku nyuma, anakuja ananiambia tulale na yeye, atanipatia pesa kutoka Nakuru mpaka Nairobi. Mimi nalala na yeye tu. Sasa tafanya nini? Sina pesa. Tukalala na yeye. Tandiboi alinipea pesa. Kumbe Tandiboi anajua kuendesha lori. Tukafika sijui tauni gani, ni usiku. Driver naye akakuja, tukalala na yeye. Kufika hapo hivyo, huyu mwanaume ananiuliza uko na suruali? Kuna tukirumu hapo, uko na suruali? Nikamwambia si niko na suruali. Wewe toa. Huyu mwanaume alitoa hiyo kiraka yangu akatupa huko. Tukafika, kumbe huyu mwanaume anataka wasichana wawili. Tukafika kwa kitanda. Huyu mwanaume akatoa manguo zake zote. Imagine carrying your child to the hospital to try and find treatment for her, not knowing what's really wrong with this child. But getting to the hospital, you're told that this child is normal. And they're not even telling you. They're telling people who are accompanying you. And you carry this child looking for help door to door. This is the story of Sauda. And she's here to tell us a harrowing experience she has gone through since she was a 12-year-old girl. To date, she has been rejected by families and friends. And today she's here to tell us her story and how we can come in and support her build her life together. Karibu sana Sauda to the show. Asante. Mimi naitwa Sauda Ramadhan. Natoka West Pokot Kapenguria. Na kule Kapenguria maisha ilikuwa vipi? Maisha ni ngumu. Hakuna maisha rahisi. Story yako ilianza vipi pale Kapenguria? Mimi nilianza class 1 shule ya msingi inaitwa Kangili kwa primary school. Si kuendelea sana, nilifika class 7. Yeah. Kwa hiyo class 7 shida ya njaa nini, nikakutana na mtu akaninunulia soda na mkate. Kununulia soda, alikuwa amezoea kununulia soda na mkate. Sasa mimi ni msichana. Sasa nikajua tu hata kama niko na njaa nitapata hiyo soda na mkate. Sasa kuna siku alinunulia hiyo soda na mkate nikiwa class 7. Alianza hiyo class 7 nikiwa 7. Hiyo siku akanichukua akaenda na mimi kwake. Akalala na mimi. Kwa bahati mbaya nikapata mimba nikiwa class 7. Nikiwa class 7 hivyo hiyo mimba hiyo. Sasa sikuwa najijua niko na mimba. Nikaona mama ananiambia usiende shule. Haya, nikaona mama anaanza kuwa tofauti kwa mimi. Kivipi? Yaani hataki kuongea na mimi, kila saa kelele, kila saa ananipiga. Yaani akikwambia osha vyombo ndio hiyo unaenda kuosha vyombo, akikwambia jangara. Sasa sikuwa najua makosa yangu ni nini. Nikatolewa huko na babu yangu, nikakuja hapa Western Maragoli kwa shosho yangu. Babu yangu alikuwa na wanawake 7. Sasa nikakuja kwa shosho wa kuzaa sasa baba yangu. Nikakaa hapo. Kukaa hapo, kumbe wameshapiga plan nitolewe huko niletwe Nairobi. Si kwa kuja Nairobi, sijui Nairobi. Nikaona ndugu yangu anakuja akaniambia, "Hey, dadangu tutaenda na wewe Nairobi." Nikasema na shule, wakaniambia hapana. Kumbe hao wanaongea kando na mimi sijui chenye kinafanyika. Nikakuja na brother yangu Nairobi. Nikakaa kwake hapo Kariobangi hapo, tukakaa naye. Brother yangu hakukuwa mbaya. Shemeji yangu hakukuwa mbaya vile. Lakini ile mpaka nifanye kazi kwa nyumba ikuwe safi, nikiuliza mambo ya shule wananiambia ngojea. Nilikaa hivyo mpaka shemeji yangu akanichukua akanipeleka hospitali. Kunipeleka hospitali akanikalisha na nurse akaniambia, "Unajua uko na mimba?" Sasa nikashtuka nikasema niko na mimba? Hiyo mimba imetoka wapi? Hata mimi mwenyewe sijui. Juu niko tu sawa. Nurse akanipima akaniandikia kitabu hapo. Nikatoka nikaenda na shemeji yangu nyumbani. Tukakaa ile sasa siku ya ile vile nurse amesema turudi tena clinic. Si kurudi. Ndio nikaanza kuumwa. Nikaumwa
huyu shemeji yangu akanichukua akanipeleka Huruma Nursing Home. Iko hapo Huruma. Akanipeleka Huruma Nursing Home. Nikafika, nikawachwa huko. Nikakuja kupasuliwa mtoto saa 4 saa 5 ya usiku. Hata mimi mwenyewe sikuwa najua. Lakini sasa huyo nurse naye alinipenda. Yani hata kama vile nilipasuliwa hivyo, mtoto akapatikana hivyo tu. Kesho yake kitu masaa 10, saa 11, shemeji yangu akakuja, ndio nasikia kwa umbali. Nasikia mtu ananiambia, "Unataka wauze mtoto wako?" Sasa mimi nasikia kwa umbali sana, "Unataka wauze mtoto?" Nikasema, Nikakataza, hata sina nguvu ya kujibu. Nikakaa kidogo, Mungu akanipea nguvu, nikaangalia. Nikapata mtoto wangu amelala next kwa mimi, alikuwa mtoto msichana. Nasi alikuja akaniambia huyu ni mtoto msichana. Na akaenda. Saa kidogo shemeji yangu akakuja na tunguo manguo kidogo hivi. Akavalisha mtoto wangu. Mimi nikaona shemeji yangu ananipenda. Hata kama makosa yamepatikana, shemeji yangu ananipenda. Amenunulia mtoto manguo, mimi mwenyewe hata sijui. Haya, akavalisha mtoto manguo vizuri, akambeba. Akanipatia hata mimi mtoto akalala hapo kwa kifua. Akaniambia, "Leta nikubebe." Nikampea mtoto. Akachukua, akatoka naye. Vile alitoka naye hivyo, naye saa kidogo ninaona anarudi. Ananiambia, "Hata huwezi lala hapa. Tuende ujikaze. Tukupeleke kwa hospitali nyingine apart from hii. Uende uangaliwe labda umefanywa operation vibaya nini." Sasa mimi nasikia uchungu. Nikatoka. Kutoka niliona wamama wawili. Na walikuwa na gari ya white. Ilikuwa mbele, yenye hii ya nyuma hii mimi nilipanda ya nyuma. Hii ya mbele ndio mtoto wangu aliingizwa hapo, na hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho kuona mtoto wangu. Sijawahi muona tena. Nimefuatilia mpaka nimechoka. Sasa hizi hata penya yako ni mama mkubwa. Jukaa nilikuwa na 12 years. Yes, sasa hizi amekuwa mtu hata anijui. Nilifuatilia kama bado ako mdogo. Ule mbwa alipelekwa wapi wakati ulikuwa? Sasa nilikuwa nauliza aunti yangu, "Mtoto wangu alienda wapi?" Aunti yangu ananiambia, "Mtoto wako ako kwa brother yako, atakuja. Nitapiga tu simu brother yako amlete, atakuja." Akiamka asubuhi kabla aende kazi. Hiyo ndio swali ya kwanza asubuhi namuuliza, "Aunti, mtoto wako wapi?" Mimi matiti imefura. Mimi mwenyewe sasa hata siwezi inama. Matiti imefura, hata nashindwa sasa nitafanya nini? Ananiacha kwa nyumba. Nilikaa huko 3 weeks kwa nyumba. Nilikaa 3 weeks. Mimi mwenyewe nikajikaza tu nipate nguvu. Wiki ya 4 nikaambia aunti, naenda kwa brother yangu, naenda kuangalia mtoto. Naenda kuangalia mtoto asinini, labda anawasumbua, anataka kunyonya. Mimi sijui Kariobangi, mimi sijui vile nitaenda, sina pesa, niko tu hivi. Aunti yangu akaniambia, "Nitakupeleka." Sasa wakaanza kuniconfuse. Saa kidogo mama mwingine akakuja. Alikuja na mtoto wa aunti yangu akakuja. Huyu mtoto wa aunti yangu akaniambia, "Sauda, badala ya kukaa hivi, enda fanyia huyu mama kazi, umsaidie tu kwa nyumba. Akuwe anakulipa." Sasa nimefikisha sasa 12 years kabisa. Nimefunga 12 years. Akuwe anakulipa ndio hata at least usaidie mtoto wako. Mtoto wako penye yako ako safe. Na wakwambie ni wapi? Na waniambie ni wapi. Ilibidi nichukuliwe nipelekwe Umoja. Juu ninasumbua aunti. Mwenye anakuja namuuliza mtoto. Sasa watu wananiogopa. Nikachukuliwa, ilikuwa saa 1:30 na huyo mama. Kanipeleka kwake. Huyo mama alikuwa na bedroom 2, 3 na duka na parking. Hiyo kazi yote mimi nilikuwa nafanya. Na hii simu ya bureau. Nilijikaza nikafanya hiyo kazi bila off. Nilikuwa nalipo shilingi 2,500 kwa mwezi. Nikafanya hiyo kazi. Siku yenye alinipea pesa hivi, nikamwambia naenda kuona brother yangu. Nikamuuliza Kariobangi naweza endaje? Akaniambia, "Ukitoka hapo Umoja, panda gari fulani, utashuka Kariobangi." Bila alinielezea ndo nilifanya. Nikaenda nikafika, nikapata shemeji yangu. Nikauliza shemeji yangu, "Niko na pesa.
niko na pesa na pesa ndio hizi, twende tuone mtoto. Shemeji yangu akanichukua, akachukua hiyo pesa, akaniachia 300. Tukakuja naye, tukaenda naye, tukapanda gari, sijui tulishuka Huruma, sijui kwa flats, nilikuwa nasikia Huruma flats. Tukashuka naye hapo. Nikamwambia si utangulie kwa nyumba yenyewe. Yaani hatuendi. Akaniambia hapana, ako tu kwa hii ghorofa. Huyu mtoto ako tu kwa hii ghorofa na ameshachukua hiyo 2000. Ameniachia 300. Nikamwambia si utangulie. Akaniambia tangulia. Vile nilitangulia napanda ghorofa, nikiangalia nyuma hakuna shemeji yangu. Ametoroka. Nikaanza sasa, nataka nisikie penye mtoto analia. Ndio niseme huyu mtoto ni wangu. Na ni kwa ghorofa. Nikapanda mpaka huko juu. Nikaulizia mama mwingine, kuna mtoto wote hapa mdogo? Hata hajamaliza miezi 2. Huyo mama kaniambia, hii plot watu wako wengi wenye wako na watoto. Sasa sijui ni mgani unauliza. Mimi nikaambia huyo mama mambo yangu. Huyo mama kaniambia, ungekuja na yeye kuonyesha nyumba ndio hii, ingekuwa vizuri. Lakini sasa unaweza enda kuchukua mtoto wa mtu, tena uchukuliwa makosa. Nikaona saa kurudi kwa huyo mama inaisha. Nikasema acha ni rudi kwa brother yangu. Nitapata brother yangu amekuja. Nikaenda. Nikapata brother yangu amekuja. Saa 11. Nikauliza brother yangu, Salim, wapi mtoto wangu? Salim akaniambia hiyo mambo hata sijui. Mtu mwenye ako na hiyo mambo ni huyu. Nikauliza shemeji, unaweza kunipeleka Huruma niache huko? Shemeji yangu akaniambia kimbia kazi, utakuja next week. Huyo mtoto atakuwa amekuja hapa, utamuonea hapa. Simi akili ya utoto ni ujinga tu. Si nikaenda kazi, huyo mama ni pay off. Nikafanya kazi, nikaona kijana huyo mama ananitaka. Huyu mzee ananitaka, baba huyo hiyo nyumba. Ikabidi niambie huyo mama mimi sitaki kazi. Mimi naenda kutafuta mtoto wangu. Umejua nilieleza mpaka nikaeleza huyo mama chenye kimefanyika. Huyo mama hakunisaidia. Huyo mama akachukua 1500 akanipea. Nikachukua vitu zangu nikatoka huko nikarudi kwa auntie. Vile nirudi kwa auntie, kufika kwa auntie hivyo, auntie nikamuuliza mtoto wako wapi? Auntie akaniambia namsumbua. Mwenye nitauliza mtoto ni mama yangu na baba yangu. Hao walikuwa wakijua anything about his story? Ni kama walijua. Ni kama mama yangu alijua. Nikamwambia na mbona huku niambia? Huna vile nahangaika. So ungeniambia mapema. Ama mngeacha nizae niende hata kutembea tu na mtoto huko tu nje. At least uko na mtoto wangu. Niko na mtoto wangu. Kaniambia unatusumbua wewe ulala na mtu wa ukoo. Nikaambia aunti yangu hakuwa mtu wa ukoo. Huyo kijana anatoka mahali fulani na si mtu wa ukoo. Akaniambia hapana, wewe unadanganya huyo kijana. Hasa ilikuwa by force nikubali nililala na ule kijana wa ukoo na si yeye. Si hata hakuwa rafiki yangu. Unaona? Nikakaa hapo kwa aunti yangu, nilikaa siku 3. Wasichana wake wakaanza kunifanya maid. Nalala saa 6 usiku na amka saa 10 usiku. Nipige pasi, ni brush viatu zao, akikuja nishike kioo, msichana akikuja akitaka kwenda kazi, nimshikie kioo. Naweza shika hiyo kioo kama 1 hour. Nimeshika tu kioo najiangalia tu. Nikateswa. Aunti yangu akaona siondoki, hata nikiteswa siendi, juu sijui Nairobi. Na sina pesa. Aunti yangu akaniambia kazini yangu mwingine wafanyikazi wamemtoroka, hana wafanyikazi. Niende huko nimsaidie, alafu atakuwa ananipea kitu kidogo. Nilitolewa hapo. Ilikuwa kitu huyo kazini yangu alikuja kunichukua na gari. Ilikuwa saa 4:30. Nikaenda kwake. Hapo hivyo Autarini. Kwa hizo nyumba za Kanjo. Nikaenda kwake. Nikapata ako na mapacha 2, Biko na Sankara, na hao wasichana 2 hao. Mmoja ako class 8, mwingine ako class 6. Hao wengine hawajaenda shule. Nikakaa hapo. Nikaanza kumsaidia kazi. Wanatoka asubuhi wanaenda kazi, mimi nipange watoto waende shule.
Kumbe amesha organize. Nimekaa 1 month hakuna mshahara. Siulizi. Mimi naona tu heri nikae juu ni kazini yangu, siulizi. Si ananunulia nguo. Hata nilikuwa namwambia sana nirudishe shule. Ananiambia atanirudisha. Nisikuwe na shaka atanirudisha. Nikamuelezea hiyo mambo ya mtoto. Akaniambia nisishughulike na mtoto penye yako ako safe. Nikanyamaza. Sasa sikuwa naulizia, na nyamaza tu. Haya, kumbe amesha organize wafanyikazi, wanakuja wafanyikazi 2. Haya, hiyo siku wakakuja. Kesho yake sasa wakakuja, tukakuwa kwa hiyo nyumba watu 3. Akaniambia mimi nisipike, hawa ndio watakuwa wanapika. Sasa anatafuta mahali penye atanipeleka. Unaona? Ili nimuondokee. Juu nauliza mtoto. Akafanya nini? Akaniambia Sauda, kuna biashara. Na mimi nikasema biashara kama iko haina shida. Kwa akili yangu ili nipate hiyo pesa nitafute huyu mtoto. Nikamwambia kama kuna biashara haina shida. Biashara gani? Nikamwita tu Fatuma, biashara gani? Kaniambia biashara iko. Usijali. Bwanangu, umejua hataki watu wengi kwa hii nyumba. Kwa akili yangu ya ujinga, mimi nafikiria tu si ameongea hivyo, kumbe akufukuzana na kuambia toka. Bwanangu hataki watu wengi kwa hii nyumba. Kitu yenye utafanya, nataka nikupe business ya kubeba unga ngano, unga ya chapati ya X, unga ya brown hii ya X, hii mapepa bags za blue hizi. Hizi nilikuwa nabeba. Kuna mkebe kaa pombe. Sijui ilikuwa imeandikwa Kestrol ama Castrol. Madazan. Na anaweka madazan kama 4, hizo mabanda za unga, mapepa bags, yani vitu zenye zinatoka Nairobi. Ananikatia basi Akamba. Napeleka Uganda. Mimi sijui Uganda. Ameongea huko na Wahindi wengine, Wahindi na Waganda hivyo. Anawaambia mzigo yuko kwa barabara inakuja. So anatumia hii masimu za nyumba hizi. Haya. Mimi ninaingia basi usiku kama leo. Usiku. Nifike huko kesho. Hao watu wachukue hizo vitu. Wakishachukua hizo vitu, kuna hoteli tu yenye nilikuwa napelekwa nikunywe chai. Nikisha kunywa chai, nipelekwe kwa bafu nioge, nibadilishe nguo nyingine, wakati tena basi ya usiku. Nirudi Nairobi. Nikifika Nairobi, kwa Akamba booking office hivi, ameningoja na zingine. Hataki niende kwake. Bwana yake hataki. Sasa yeye badala ya kuniambia bwana yangu hataki ukuje kwangu. Sasa ni ile safari. Hakuna kutulia. Na mimi sikujua nasafirisha madawa za kulevya. Kumbe kwa hii unga kuna vile wanaingiza ndani hizo madawa. Mimi naona nimebeba unga. Mimi naona nimebeba hizi vitu napeleka huko. Nikifika huko hao Wahindi wameshachukua. Wameenda nazo kwa marumu huko. Wanaenda wanafanya shughuli yao. Pesa tu watanipea. Wamenifungia. Wamesili na karatasi na hii sellotape. Mingi hivi. Wananiwekea kwa bagi yangu. Wananiambia unaingia basi ya usiku. Narudi. Sasa kuna siku nilienda Uganda. Sikujua maaskari wamejua. Mimi nilifika tu hivi. Hizo mizigo zangu zikashuka. Sikuona hao watu. Sasa kidogo maaskari wakanishika. Huko Uganda sasa. Wakaniambia, wewe uko na ID? Nikamwambia hapana. Sina ID. Nani anakupeanga hizi mizigo? Nikawaambia mimi kazini yangu. Ndio ananipeanga, kuna wadozi wake hapa wanakuja kuchukua. Wakaniambia madam, tungekushika lakini tumekuhurumia. Hizi mizigo achana nazo hapa. Wakachukua kisu wakararua hivi karatasi ile unga. Wanatoa ndani vitu imefungwa. Sasa mimi sijui. Wananiuliza hii ni nini? Mimi nawaambia labda hii unga ilikuwa kwa ubaridi ndio imetengeneza hiyo maunga hivyo. Wakaniambia wewe bado mtoto. Hebu basi yenye umekuja nao, wakaambia makanga basi yenye umekuja nayo arudi nayo. Na usiwahi kanyaga Uganda. Mwenye anakutuma wacha alete hizi vitu.
Nikasema sasa naenda kusemaje? Sijapewa pesa, sina mizigo imeshikwa, sijapewa pesa, huyo sijapata huyo muhindi. Nikaanza kulia. Nikamwambia mkipenda tu wacheni huyu muhindi akuja achukue hizi mizigo anipee pesa, juu penye naenda sina amani. Unaona? Wakaniambia kama unataka uingie ndani akuje kutafuta, tutakuchukua tukuweke ndani. Si ndio hii cell? Nikafikiria mbona nateseka? Mbona nateseka hivi? Nilikuwa na shilingi 1,100. Nikasema nifanyeje? Nikaambia huyo mtu, huyo makanga, ukipenda nitafutie gari ya kwenda Kapenguri, nirudi nyumbani. Akaniambia kitu yenye tutafanya, utaingia kwa hii gari, ukae, tukupitishe boda. Tukisha kupitisha boda, tutaenda na wewe tukuache Luanda ama Kisumu. Hapo tutapata magari zenye zinaenda Kitale. Tutakuweka ndani. Sasa wewe uende Kitale. Juu kwa shosho wangu huyu mwenyako Maragoli sijapashika vizuri. Huyo mtu watu wakanihurumia tu. Tukakuja nao mpaka wapi? Kisumu. Wakaniingiza kwa basi ya Kitale. Hiyo basi ya Kitale wenyewe ndio walilipa shilingi 500. Wakaniambia hizi zingine zitakusaidia huko mbele. Na usirudi Nairobi. Wewe bado mdogo, wewe enda upelekwe shule. Nikaenda tu hivyo mpaka nyumbani Kapenguri. Nikafika. Kufika kitu ya kwanza nikauliza mama, mtoto wangu alienda wapi? Mama yangu alinichukia. Sasa mimi ndio kupalilia shamba, mimi ndio na sister yangu mwingine hako ameolewa na askari. Sasa hao wafanyi kazi, niamka asubuhi nifanye kila kitu. Sasa hapo hivyo umekaa. Hauendi shule, haufanyi nini? Huyu jamaa mwenye alinipea mtoto huyu alinitafuta. Yeye mwenyewe alikuwa ameshapata kazi. Akaniambia tumefanya vizuri, Saudo umerudi, mtoto wako wapi? Mimi nikamwambia mtoto waliuza. Ulikuwa ushajua wakati huo? Nilimwambia mtoto walinyang'anya, waliuza. Akaniambia anataka kujaribu kufuatilia. Nikamwambia mtoto waliuza kwa maflats Huruma. Yeye anajua Nairobi. Alitoka huko mpaka Huruma kutafuta mtoto, hakupata. Alikuwa ameshakuwa makanga wa hizi mabasi za kutoka Western kukuja Nairobi. Na kwetu ni Kapenguri. Sasa vile alifika Kakamega, ikabidi akuja niibe. Akakuja hata hakuniiba, alikuja akaongea na mamangu tu vizuri. Akamwambia anataka Sauda twende tuishi. Mamangu akamwambia paka ajipange. Mimi nikaona hivyo, nikaona hapana. Wacha nitoroke vile walikuwa namshindikisha, mimi nikatorokea kwa mahindi. Tukaenda kupatana na yeye mbele. Tukapanda gari tukakuja kuishi Chavakali. Nikakaa Chavakali, sijajua kupanga uzazi. Sijui family planning. Niko na 13 years sasa. Sijui family planning. Nikapata mtoto. Huyo naye nikazaa tu vizuri kijana. Huyo ako. Tukakaa tukaishi, hakuwa ananitesa, hakuwa ananifanyia kitu mbaya, hata akanifungulia hii kuuza maziwa. Sasa yeye anaenda kutafuta huko, mimi na maziwa Chavakali hapo. Nikapata mimba ya pili. Nikazaa mtoto kijana. Wakakuwa vijana wawili. Sasa akili kaanza kusahau ule. Lakini kama hata sio ati kusahau, bado nakumbuka. Sasa tukikaa naye namuuliza, mtoto tutapata kweli? Ananiambia wewe ulifanyaje mtoto wakachukua? Mimi nikamwambia mimi sijui, alisema nililala na mtu wa ukoo. Sasa ati Waluya wataki mtoto wa ukoo, ataua wengine kwa boma, na wakaninyang'anya mtoto. Alikuwa anaumia na hiyo kitu. Aliumia muda mrefu. Tulikuwa tunakaa lakini hatuna amani. Bado mnamkumbuka. Sasa tunahesabu saizi anaenda kufunga miaka fulani. Sasa hivyo tu. Na bado nakumbusha shemeji yangu, mtoto alienda wapi? Hakuna mtu anapatia hata any information. Akisikia namuuliza mtoto wako wapi, anaondoka kwa mimi. Hata kwa matanga Western alikuja nikamuuliza mtoto wako wapi?
hakuniongelesha. Akanyamaza hivyo mpaka vile walimaliza matanga akaenda. Sasa mimi nilikuwa nauliza tu mama yangu, anti yangu, huyu shemeji yangu. Sikukuwa nawapea amani. Tukipatana tu, anti, mtoto wangu wako wapi? Mtoto wangu, anti ananiuliza, ambia mama yako, uliza mama yako, uliza baba yako. Ilikuwa tu uliza huyu, uliza huyu. Tukakaa hivyo na bwana wangu. Sasa bwana wangu alikuja akakufa. Bwana wangu alikuja akapata accident. Akakufa 2010. Akaniachia, nilikuwa nimepata mtoto mwingine. Akaniacha na mimba ya msichana. Alikufa 2010. Nikang'ang'ana tu na maisha, Wakati naenda kumzika, ndugu yake akaniambia hakuzaliwa kwa hiyo boma. Huyo sasa. Baba yake ako kando. Sasa wanaenda kumzika Kakamega. Saa ile nalia, tunalia huku matanga nini. Brother yake akabeba kila kitu kwa nyumba. Kitu yenye niliwachiwa ni manguo zangu na za watoto peke yake. Wakachukua bwana wangu kwa mochari Mbale. Wakakuja, wakasimamisha hapo booking office hapo Chavakali. Makanga wakamuona, makanga wakanichangia. Na huyu brother yangu akanisaidia pesa kidogo. Na babake naye, babake hakuwa amejengea bwana wangu nyumba kwake, kwa penye anaishi. Kumbe nilikuwa naishi na huyu kijana hapo, si kwao. Hapo ni yani ni kwa kina mama yao. Alizaliwa kwa kiboma kina mama yao. Sasa anaita hao familia yao anko. Sasa wakabeba kila kitu kwa nyumba. Hakuna kitu yenye nilipata. Nilipata manguo za watoto na zangu. Wakachukua manguo zangu wakaeka kwa gari ya maiti. Wakaniambia twende sasa tuzike bwana wangu Kakamega. Nikaenda, nikaa niko tu na mimba. Nikaenda nikafika huko. Sasa kwa ile harakati kama baada yako mocheri, babaka akanunua mabati 12, wakajenga ile nyumba tu ya haraka juu hana nyumba. Ndio wakaleta wakamweka hapo kwa ukuta. Wakaniambia niishi hapo, sasa hapo ndio kwangu. Lakini walichimba kaburi hapa kwa mlango tu. Yaani utoka unaruka kaburi, unaenda nje. Ndio uende shughuli zako. Sasa mama yangu na baba yangu walikuwa bado wako hai. Anko sasa ndugu ya mama yangu akaambia mama yangu, vile mnafanya hivi si vizuri. Huyu mtoto ako na shida na matanga mpaka tuende. Matanga hiyo tutaenda. Mama yangu wakafunga safari, wakatoka Kitale wakakuja. Akakuja kwa matanga. Kuja kwa matanga hivyo, wakaniambia mimi bado mtoto mdogo, nisingojee kaburi ijae. Nilikuwa nimetoka kwa hiyo boma. Nilikuwa nimetoka kabisa, nimeacha watoto na niko na mimba. Hata anko yangu akaniambia, wewe bado mtoto mdogo, utapata bwana mwingine uolewe. Sasa wakaniambia kwa kimila ya Waluya haitakani kaburi ijae kama huko. Na kujaje? Yaani saa ile wamemweka, saa ile wanaweka mchanga. Mimi nilikuwa nimetoka. Nilikuwa nimeenda na nisirudi. Niende tu nisirudi. Sasa hizo mko na watoto wako? Waliniambia watoto niache. Nikaacha watoto. Nikatoka. Nikaenda nikatembea tu huko. Sasa nashindwa niende wapi. Lakini bibi anko yangu akaniambia, endo tungoje kwa junction huko, tukuje kukuchukua, tukupeleke nyumbani. Watoto wabaki. Sasa mimi ninaongojea bibi anko yangu huko. Mama yangu akasema, wajukuu yake hawawezi baki hapo na nyumba iko bure, imebaki na kaburi peke yake. Hii nyumba hakuna sufuria, hakuna nini. Anaenda na wajukuu wake. Mama yangu akachukua watoto akanifatisha. Haya, kunifatisha hivyo, huyu mzee akaanza kusema mimi nimetoroka kaburi ya bwana yangu. Wakamwambia hapana, hiyo ndio kimila. Nikachukua watoto nikatoka, nikaenda
Nikaacha tu hata manguo, tukaenda kwa shoshi yetu hapa Maragoli hapa. Nikakaa hapo, nikauliza mama yangu sasa nifanyeje? Sasa imefanyika, ndio hao watoto niko nao, mimba niko nayo. Sasa nifanye nini? Hiyo wakati mama yangu hakuwa mbaya. Akajifanya kwa mimi mzuri. Akaniambia kitu tutafanya, tutapanda na hao watoto tunaenda nao Kapenguria. Twende tukae huko ndio tukupigie hesabu, tuone kitu unaweza fanya. Nikasikia mama yangu. Tukaenda, tukafika Kapenguria nyumbani. Nikakaa, si niko na watoto. So dada yangu ameolewa ako na bwana na ameolewa kwa askari. Sasa huyu dada yangu akileta chakula, si ati mimi nakula. Na nyimwa. Napata amepika, amepatia wazazi wangu chakula. Sasa mama yangu ajifiche, apatia watoto wangu. Na mimi nimetoka, nimeenda kibarua kulimia mtu. Na niko na mimba. Jioni kifika, labda nimeng'ang'ana na hiyo shamba. Na shamba ya huko ukipimiwa shamba ni kama hii uwanja yenu yote hii. Ndio umalize ndio mtu akupee 300. Sasa hiyo maisha ikaanza tu, dada yangu ananichukia. Nikiacha watoto hapo, unapata amechapa mtoto. Sasa siku moja nikakuja nikamuuliza, Mariam, sasa unachapa huyu mtoto amekukosea nini? Sasa mtoto vile aliniona akalia, akakuja akaniambia, mam, nimepigwa. Nikaenda nikamuuliza, Mariam, sasa vile unachapa huyu mtoto na ni mdogo, amekosa nini? Ati aligonga mtoto wangu. Yaani mke wangu aligonga mtoto wake. Anakuja tena anachapia mtoto wangu kofi kwa penye mimi niko. Nikaambia Mariam, hatutaweza hii. Mimi nikaamka nikamshika. Sasa tunaanza kufight. Mimi niko na mimba ya miezi 8. Tukaanza kufight. Kumbe mama yangu alinichukia tu kuanzia tu hiyo maisha. Mama yangu akachukua fimbo. Nilipigwa. Brother yangu akatoka huko. Hataki kusikia hata nikimueleza. Hataki kusikia. Brother yangu alinipiga mpaka maji ikatoka. Ulikuwa na mimba? Nilikuwa na mimba miezi 8. Brother yangu alinipiga maji ikatoka. Nilipigwa kuanzia saa 11 mpaka saa 3 ya usiku. Hata ukipiga nduru, majirani wako mbali. Hadi mpaka brother yangu akanivunja mkono. Nikaambia watoto wangu hawa wawili. Sasa watoto wangu wanalia. Mimi nalia. Kwa babu hakukua. Nikaambia watoto wangu twende, tutoke. Twende. Sijui penye naenda na watoto. Lakini nilikuwa nimefanya kibarua. Niko na shilingi 600. Yaani huwa naenda nikimaliza kazi nanunua maziwa, sukari. Na maziwa na sukari, ninunue mboga jioni. Lakini zingine nifiche. Brother yangu alinipiga nikavunjika mkono. Akavunja kabisa. Mkono ilifura hivi. Nikaambia watoto wangu kuja twende kwa sister yangu mwingine. Ameolewa tu karibu home. Nikaenda. Sasa mtoto amebeba blanketi, nilimwambia abebe blanketi hata tukilala kwa mahindi haina shida. Mtoto akabeba blanketi. Juu sishiki kitu, mkono imefura. Maji imemwagika. Nasikia mtoto amefika hapa. Nikaenda kwa sister yangu nikaambia, Kazira nisaidie. Nisaidie, mimi nimepigwa. Sijui nitafanyaje. Huyo sister yangu roho yake tu ikakuwa tu nyepesi haraka. Akachukua pikipiki akaniweka juu, nikapelekwa Senda Kwanza hospitali. Kufika huko wakaweka plasta mkono. Watoto wangu wakalala kwake. Wakaweka plasta mkono, ikaonekana mtoto nazaa. Nikazaa mtoto. Ako na miezi 8 na masiku kadhaa. Sasa nikashindwa huyu mtoto naenda naye wapi? Alikuwa tu sawa mtoto. Alikuwa tu sawa. Mtoto naenda naye wapi? Niko kwa hospitali lakini najiuliza, nirudi kwa hiyo boma nitauawa. Nikaambia huyu sister yangu nifanye nini? Huyu sister yangu akaniambia, we kaa hapa, wacha niende ni organize nyumbani, nione watoto vile wako. Alafu nitakwambia. Nitakuja kukuchukua. Nakwambia
Sister yangu alifika kwake, bwanake akamwambia hataki mimi hapo. Hataki kuona sura yangu. Nilipata watoto wangu wako hapo nje na blanketi. Nilitoka kesho yake. Wanasema walilala kwa nyumba lakini walitolewa asubuhi waniongoje. Sasa nikapigia huyu brother yangu huyu Salim. Nikaambia daktari apige simu. Sasa simu zilikuwa zile za Motorola. Apigie brother yangu simu. Akapigia brother yangu simu. Brother yangu akatumana shilingi 800. Hiyo 800 nikachukua nikaambia daktari hata sitaki kukula. Hata tu niende. Daktari akaniambia wewe bado mdogo, ni nini? Stress ya nini? Utakufa tu saa hii. Mara mkono umevunja, mara umezaa, mara ndio huyo unataka kubeba mtoto. Si uongoje dada yako. Nikamwambia hapana. Ikifika saa hii wacha tu niende. Nikachukua pikipiki nikalipa 50 bob. Kabeba mtoto. Nikaenda mpaka kwa sister yangu. Kushuka tu hivi. Sister yangu akaniambia bwanangu hakutaki hapa. Watoto wangu ndio hao. Mimi mwenyewe nimebeba mtoto. Chenye nilimwambia nisaidie maji. Akanipea nikakunywa. Nikasema niende kwa nyanya yangu. Babu yangu alikuwa na wanawake 7. Niende kwa nyanya yangu ule mdogo. Anaishi tena tu juu ya huyu. Nikaambia Najib beba blanketi twende. Nikaambia Eric twende. Tukaenda tukafika kwa nyanya yangu. Nyanya yangu akanichemshia maji nikaoga, akatengeneza mkono vizuri. Nikakaa huko lakini sasa watoto wa msichana yake hawataki mimi, hawataki nikae hapo. Unaona? So kila mahali ndio. Yaani kila mahali maisha imekuwa ngumu. Nyanya yangu kitu aliniambia, mjukuu wangu, naona hata ukikaa hapa bado ni shida. Mjukuu wangu, enda kodesha nyumba soko. Enda kodesha nyumba soko, nitakupea sufuria, nikupea jiko. Nikutafutia hata mahindi, watoto wabebe mshage. Lakini ukae soko. Juu naona hapa, hawa vijana wa Zuhura hawataki wewe hapa. So unaona ukilala, unakuja kumwagiwa mchanga. Mara unakanyagwa, sasa hiyo sipendi. Nikaambia nyanya si mbaya. Acha niende. Nyanya yangu akanipea chai, nikakunywa. Akaniambia siku yenye unaenda kutoa hiyo plasta, utakuja nikupeleke. Nikaenda soko, nikapata nyumba ya shilingi 200. Umeshasikia nyumba ya shilingi 200? Yaani ukikaa ndani hivi, unaona nje. Hiyo ni nyumba ya matope lakini hiyo matope imeanguka. Hasa ukikaa ndani unaona nje. Nikamwambia tu mtu tu nipe tu. Nataka tu nipenye nitaweka tu kichwa at least nipumzike. Huyo mtu akaniambia haina shida. Utakuwa unanilipa badala ya 300, 200. Nikamwambia ni sawa. Nikakaa hapo. Nikakaa mwezi wa kwanza. Hao watoto wangu kama ni kupika, wanapika. Kama labda tulikuwa tunasoma na mtu fulani akuja nione, ananipea 50, 100, hivyo tu 30 bob hivyo. Huyo kijana wangu anaenda kuomba baiskeli, anaenda anabebea watu maji, anakuja anauza, anakuja. Maisha kaendelea tu mzuri. Hasa hawasomi. Na ni wakubwa, nitakana waende shule. Sina school fees. Nikaambia mtu hii mwezi sitakulipa, wacha nitengeneze matope, nitengeneze hii mashimo, hii nyumba niitengeneza. Kaniambia si mbaya. Nikakaa. Nikaenda kutolewa plasta. Hivyo. Kutolewa plasta. Nikafanya nini? Nikarudi. Shosha wangu akanisaidia, akalipa hospitali. Nikatolewa plasta na Mungu naye ni nani? Hakuna kitu yenye nashinda Mungu. Nilitolewa plasta, mkono tu ni mzuri. Hata nashika jembe, nafanya nini? Nikarudi kwa hii nyumba. Nikatengeneza huyo mtu hiyo nyumba yake. Haya. Ile pesa nilikuwa nayo kidogo, nikaanza kuuza miwa hii ya kupima. Nikauza miwa hivyo na tunjugu. Haya, nikaona mama mwingine akaniambia twende sasa tukaanza hii miwa hata itoshi.
Juu watoto wanakula, ndio huyo mtoto mdogo ndio huyo. Ikabidi tunaamka saa 9 usiku. Tunaenda kuiba kuni. Tunaiba kuni na hiyo kuni utafunga kama kutoka hapa mpaka huko. Na ujiekelee, hao maaskari wasikushike. Hii kuni ukikuja kuuza, hii kuni unauza 300, 400. Unaona? Ama mtu mwenye anajenga anakuambia niletee fito. Hizi za kugonga kwa ukuta hizi. Na kweli tuliiba hiyo miti na ilinisaidia. Nakuja nauzia wale watu kuchemsha chang'aa. Nikaona maisha ni nzuri. Nikanunulia watoto uniform, nikaweka shule nyingine hapo inaitwa Mutua Primary. Watoto wangu wakaanza kusoma. Sasa aka kadogo nakunywisha uji. Napea Epiriton. Kama naenda kuiba kuni kama kesho, nitapatia Epiriton 3. Kwa hiyo uji nikorogea hiyo Epiriton kwa hiyo uji, akunywe alale. Ndio nimfungie kwa nyumba ndio twende. Namfungia kwa nyumba hivyo. Hao wajipange waende shule. Tuibe tukuje. Tuuze. Tena usiku ni hivyo. Sasa mtoto wangu alizoea tu Piriton. Kama hajameza Piriton hawezi lala. Piriton nampatia 3. Wow. Analala. Sasa ndio at least nikaambia huyu mama hata mimi kifua naye nauma. Nimeshindwa hasa kwenda kuni. Fanya hivi. Biashara gani yenye tunaweza anza? Huyu mama akaniambia tuanze kuchemsha chang'aa. Chang'aa iko na pesa. Ndio hao sisi. Tukaenda tunakomboa drum. Tukatengeneza vile wanatengenezanga chang'aa hivyo. Tunapewa watoto chakula mapema. Saa 12 watoto walikuwa wamekula kitambo. Hawa wakicheza huku nje, huyu kijana wangu nimemuonyesha kupewa huyu Piriton. Anakorogea kwa uji, anampatia na kunywa. Huyu atakaa tu hivi na analala mwenyewe. Alikuwa miaka ngapi wakati huo? Huyu mtoto amekuwa amefikisha miezi 9. Wow. Miezi 9. Haya. Sasa si tuende mtoni, tutoke kama hapa. Paka huko kwa mtoni, kwa mto. Tunachamshia huko hiyo chang'aa. Tunachamsha. Asubuhi tunachamsha usiku yote. Hiyo asubuhi tunaosha madramu, tunaficha kwa mamaji huko ndani ili zisionekane. Tubebe chang'aa tukuje nao kwa nyumba. Tukomboesha. Sasa kuna siku tumetoka tuna chang'aa yetu hivi kwa mtoni, ninaleta kwa nyumba hivi, maaskari wamefika. Mama uko na nini? Na kwa nyumba yangu hiyo, mimi na huyu kijana wangu wawili hawa, tulikuwa tumechimba shimo yenye inaingia drum moja. Shimo kwa nyumba ndani. Na hapo ndio tumetandika malazi. Hapo ndio tunalala, hatuna kitanda, hatuna kiti. Mtu ukikuja kwangu utakaa kwa mtungi ya maji. Hapo ndio sasa hiyo chang'aa hivi hapo ndio tutoe tukiteremsha kwa mtoni huko tukichamshia huko saa 8 usiku. Na usisahau West Pokot kuna wezi wa ng'ombe. Tukisikia marisasi inapigiwa huku tunaenda huku. Tukisikia inapigiwa huku tutaenda huku. Juu tunajua wanatufuata nyuma. Sasa tukimbie tuende mtoni, si tukiingia kwa hiyo maji hiyo huko kwa mtoni hawatajua tuko. Hao wataiba tu ng'ombe zao wakienda na si tuko kwa maji huko. Sasa hao maskari vile walikuja, hiyo ni shimo ya kutengeneza hiyo chang'aa, hiyo uji yake. Na hapa penye kuku imelalia hapa kuna shimo 20 lita ya chang'aa iko hapa na machupa. Nimeweka kuku inalalia. Sasa mtu ukikuja kwa hiyo nyumba unajua tu sasa hii nyumba makuni ndio hiyo, hii nyumba hata haina kitu. Sasa wakanishika na 5 lita 2. Wakaniambia tukuache. Nyinyi ndio mnaharibu vijana. Nikapanda Land Rover nikachukua mtoto kwa mgongo. Hao wengine wakaniambia mama tubaki. Hao maaskari walikuwa wabaya. Walinipeleka Senda Kwanza, hata tukuongea, ati tuongee tusikizane hakuna. Wakalifunga Kitale prison. Sasa kuna mtoto. Niko na mtoto. Niko na watoto. Si mtoto, hao wamekataa kubaki. Walikufuata. Walinifuata. Sasa ile wananiambia kaba. Ndio hiyo mpaka watoto wako na mimi. Wahesabu. Huyu umeshika hivi, hao wengine wako na mpaka kijana wangu analia. Kuna askari tu mmoja. Ilikuwa inafika saa 1 anakuja anachukua watoto. Analala nao kwake. Asubuhi anawarudisha huku kwa seli ya watoto huku penye wanakaanga. Wamekunywa chai, walikula ugali. Sasa watoto wanamuita tu anko. Anko alitupea ugali na nyama. Anko.
na huyu mwingine sana nyonya. Na prison huko usisema ati wewe uko na mtoto mdogo ati utawachiliwa. Kama ni kwa shamba, enda shamba yako, kuna wale wa kulea watoto. Peana mtoto huko hata kilia lie. Enda kwa shamba. Huyu kijana aliniambia ukifika kotini, kataa. Kataa, sema hii chang'aa si yako. Unataka chang'aa yako 20 lita 2 na 5 lita 2 na vionjo. Kataa kabisa. Usikubali hii ni yako. Nilifika kotini. Yaani walikuwa wananisomea kesi, sijitetei. Na nyamaza tu. Juu sijai fungwa. Nilifika kotini wakaniuliza utajitetea? Nikasema nitajitetea. Hii changanya mnaletanga hapa mbele yangu si yangu. Mimi nataka 20 lita yangu 2 na 5 lita 2 na vionjo nifanye kesi nayo. Paka wakaita wale maaskari wenye walinishika. Changanya huyu mama iko wapi? Nikauliza hao maaskari, si mnajua mimi ndo naharibu vijana. Mnajua vizuri mimi ndio nauzianga hao chang'aa. Hata bangi mimi ndio nauzanga. Nataka chang'aa yangu, vitu yangu yote yenye mlishika mimi nayo, mleta hapa nifanye kesi nayo. Walishindwa. Chang'aa watatoa wapi 20 lita, 5 lita 2, mavionjo, na kila 5 lita ikuwe na kionjo na kionjo na kionjo. Bangi misokoto 28 watatoa wapi walete? Walisema walinishika na bangi moja na siku kuwa nauza bangi. Yaani ili niende niumie. Sasa hiyo kesi wakasema nitarudi tena Monday. Monday ni hivyo hivyo tu. Ikabidi waita hao maaskari tena. Changanya huyu mama mjawahi pata. Unajua hao maaskari waliniita kando tuongee. Paka chief ule mwenye alinishika akapigiwa simu akakuja. Akasema huyu mama tulimshika sijui na nikamwambia chief, mimi si mtoto. Nataka 20 lita zangu 2, 5 lita 2 na vionjo na bangi misokoto 28. Chief alishindwa na kesi. Jaji akasema mnatesa huyu mama hapa, kumbe mlimshika na pombe mingi, mmekunywa, sasa hivi mnataka kumtesa na hii moja. Ikabidi tutoke mlango wa nyuma tuongee. Na hiyo ndo niliwachiliwa. Wow. Nikarudi kwa landi. Na watoto wangu tu. Nikasema hii mambo ya chang'aa sijui ni wache. Sasa nitafanyaje? Nikaacha kuchamusha chang'aa. Juu ile adabu yenye nimepata huko, sitaki kurudi huko. Nikaacha kuchamusha chang'aa. Hiyo shimo tukafunika, drum nikauza, hii nyingine chang'aa nyingine nikauza. Nikasema tutasurvive namna gani? Tunalala njaa. Sijui ni ende kuiba kuni tena, kifua imekataa. Nikaanza kulimia watu. Kati ya ile kulimia watu, unalima mpaka kuanzia asubuhi mpaka saa hiyo uko kwa shamba ya mtu. Ili upate tu sapa ya kwenda kupikia watoto. Anakupea pesa kidogo, ndio ukuje kesho umalizie. Hawezi kupea pesa yote. Nikafanya hiyo kazi. Nikasema nifanye nini? Kuna kijana mwingine akakuja akaniambia, Sauda nitakusaidia. Wacha nikuchukue, uende uishi na mimi na hao watoto kwangu, sina bibi. Na mimi nimezaliwa peke yangu. Si ni huyu bwana wa pili sasa? Huyu mwingine sasa alikufa. Nikachukuliwa na huyu kijana. Tukaenda kwao. Mama yake akaniambia, amezaa huyo mtoto tu mmoja, ni kijana tu peke yake. Amezaa watoto 2, msichana na kijana. Nikaenda. Nimejipeleka na hao watoto wangu 3. Nikakaa. Mara ya kwanza kijana alipenda watoto wangu vizuri tu. Huyo kijana akaniambia asiwahi nipata na dawa ya family. Nikapata mimba. Unaona? Nimepata mimba. Amependa tu watoto wangu. Mungu akanisaidia nikakaa tu vizuri hapo, nikazaa msichana. Akanyamaza tu. Akaniambia wacha tu survive. Akachukua watoto wangu akapeleka shule. Kupeleka shule. Sasa mama yangu akajua nimeanza kupata kitu kidogo kidogo ili ananifuatilia. Anatuma huyu mtoto wa dada yangu, enda ona Sauda huko wanaishi namna gani, mpelekee maharagwe mkebe moja. Akikuja mimi naye nilikuwa nalima sunflower, nachukua hata 500 naweka kwa bahasha naambia pelekea yeye. Yaani sina ile roho mbaya juu ni mama. Lakini nikifika kwa kona nalia yangu yote. Nikiangalia mkono nalia. Haya, nikakaa muda, nikapata mimba ingine, nikazaa msichana.
Kuzaa msichana, unajua huyo kijana aliniambia nini? Unanizalia hapa wasichana, nani alikwambia unizalie wasichana? Wacha mateso ianze. Wacha nianze kupigwa. Huyu mtoto wangu anapiga na ile nyaunyo. Huyu kijana wangu, enda chunga ng'ombe. Usiende shule leo. Shule sasa. Usiende shule leo. Enda chunga ng'ombe. Si niko na watoto 5 sasa. Dadangu, nilikuwa napigwa. Huyu mwanaume anakuambia, niwekee maji kwa bafu, napeleka maji kwa bafu. Amechukua ngozi zake, akibadilisha, anaoga huko nje, anabadilishia huko nje. Anaenda. Atarudi kesho asubuhi kuuliza, kwani chai hakuna kwa hii nyumba? Na kuacha kitu. Hakuacha kitu. Sasa kuna siku. Sasa mtoto ako na miezi 2. Akaniambia, kwani uwezi fua hizi nguo? Uwezi fua hizi nguo. Bado nakaa hapa hivi ati umezaa. Nikasema naye maisha tena shida ndio imeanza. Hiyo siku alinipiga. Yaani hii mwili hata ni Mungu tu. Hii mwili ningekuwa imeoza kitambo. Nikasema nikufe. Nikachukua mtoto wangu, alikuwa na miezi 2 na wiki 1, nikatupa kwa mgongo. Unajua sasa unafunga yeye hivi, juu miguu zisifanye hivi. Nikafunga kwa mgongo. Nikaambia huyu kijana wangu, sasa kalikuwa kamefika hivi kidogo, haka kakubwa. Na huyu mwingine tena hivi. Na haka kasichana ndio kanaendelea sasa. Nikaambia Eric, utabeba huyu. Nikafungia yeye kwa mgongo, nikachukua manguo nikaweka kwa kichwa. Nikachukua hizi zingine hizi, nikapatia huyu kijana wangu mwingine, nikamwambia twende. Tukaenda, tukarudi soko. Kwani nikao. Ile nyumba yenye nilikuwa naishi ndani nikapata mtu aliingia ndani. Na tumetoka saa ngapi? Tumetoka saa 3 asubuhi. Nikabidi nitafute nyumba nyingine. Sina pesa. Nikaambia huyo mtu, nipe tu nikae, nitajua pesa vile nitapata. Unaona kukataa, akaniambia kaa. Nikakaa. Nikaanza kutengenezea watu ni shamba viazi, ukiwa na kibarua unaniita na lima, haya ndio huyo, ukiwa na manguo za kufua, maji kubeba, kama labda uko na wageni, kupika hii mapilau nini, najua. Chapati, mandazi, mahamri. Sasa ugeni ilikuwa inafika mahali naitwa, naenda. Nikipika ile chakula yenye imebaki na beba, nalipwa. Hivyo tu sasa nikaanza kusurvive hivyo. Nikasurvive. Sasa siku nyingine mtoto wangu huyu mdogo, chicken pox ilikuja. Kukuja hivyo, kumbe mtoto chicken pox imetokea kwa hii nini ya macho hii. Na mimi sikujua ni chicken pox, nilijua tu ni malaria, nikakimbiza hospitali. Kumbe itakani upeleke hospitali. Naye sister naye akadunga yeye shindano. Alidunga yeye shindano saa 9. Saa 9, mtoto naona tu, mtoto amebadilika. Si mtoto huyo tena. Sasa nashindwa, huyu mtoto nifanye nini? Nikarudisha kwa sister. Kuna chemist kalikuwa tu hapo. Nikarudisha. Sister naye akampea dawa. Mtoto anapewa dawa, nikasema mtoto wangu amepona. Hata kama ni shida, shida iende mbali. Nikarudi kwa nyumba, nikapata kijana amepika. Nikamwambia wakule. Lakini roho yangu haitaki hata kwa hiyo nyumba sasa. Ndio hata kama tunalala chini, roho haitaki. Nikaambia Eric, weka majauji kwa meko, tunapikia nje. Hatuna makaa. Tunaokota masagari huko. Akaweka maji ya uji. Nikakoroga haraka, nikachukua mtoto. Nilipatia mtoto uji. Mtoto afanya tok. Kikombe moja amemaliza. Nyingine amemaliza vikombe 2. Nikasema ameshiba. Sasa mimi kitu yenye nitafanya kesho, naamkia kwa Jirongo kuiba kuni, siendi kibarua. Ndio nikuje nione huyo mtoto. Saa 3 ya usiku. Mtoto miguu ni baridi. Nikaambia Najibu, lete jiko. Chota hiyo moto yenye iko nje tumoteshe jiko. Nikachukua hiyo miguu nikaweka kwa jiko hivi. Yaani ikuwe moto. Nashika mikono baridi. Naweka nyonyo kwa matiti hanyonyi. Roho ikafanya tu tup,
Nikatoka na mtoto mbio, nikaambia Eric, funga mlango na kuja, na mvua inanyesha. Nikamkunjia kwa kablanketi. Unajua hiyo blanketi tu ndio tunajifunika, tunashare. Hiyo tu. Hawa wakajifunika manguo juu, tunalalia manguo tu na mattress. Wakajifunika manguo. Nikarudi kwa sister, nikaambia sister, angalia huyu mtoto. Sister akashika. Akaniambia hapana, huyu mtoto sasa ni unampeleka Kapenguri. Na mimi Kapenguri? Tena. Akaniambia ukipeleka Kapenguri sasa ndiye amepona kabisa. Umwekee maji. Kumbe mtoto alikufa tu kitambo. Ndio umelala. Kitambo. Hata kikunywa uji hakukuwa dunia hii. Sister akaniambia na kuchukulia pikipiki. Akaita pikipiki. Kuna kwa sister ilikuwa hivi na bai iko hapo hivyo kando. Kuna watu walikuwa wanakunywa pombe hapo. Sister akaenda kuita kijana mwingine hapo na pikipiki. Akaambia shika hii shilingi 500, chukua Sauda apeleka Kapenguri. Usiende na yeye mahali popote. Usipeleke yeye mahali popote, peleka yeye Kapenguri. Na mimi nikasema Kapenguri, sina besheni, si mtu akienda admitted unaendanga na kabesheni. Tunguo tu mtoto. Akaniambia usibebe nguo. Hii hata hii blanketi imetosha. Nikakalia pikipiki. Si kwetu ni huko chini. Ni hiyo barabara Kapenguri tu. Nikakalia pikipiki. Huyo kijana anapeleka, tunaenda. Tukafika kwa junction 2 ya kuingia nyumbani. Unajua pikipiki ilitupeleka kwa msituni hivi, katupeleka hivi karibu tuanguke, ikapeleka pikipiki kakata yenyewe ikaenda nyumbani. Nikafika nyumbani. Huyo akaniambia fanya hivi Sauda. Kwanza alikuwa ananipatia advice. Huyu mtoto simpeleki Kapenguri. Tupeleke mtoto nyumbani. Hata mama yako amuone. Kumbe sister amemfinyia, amemwambia mtoto hayuka amekufa. Haujui ulibeba. Mimi nimebeba. Nikafika tu nyumbani. Sasa tumefika nyumbani. Na akashuka tu kwa pikipiki akaniambia simama hapo. Juu vile vituko yenye nilifanyiwa, hata nimeogopa kuingia kwa nyumba, nitapigwa. Nimesimama tu kwa uwanja. Huyu akaingia kwa nyumba akaenda akaambia mama yangu mtoto amekufa. Sauda na yako huko nje. Haujui. Sijui. Na mfunua hivi maji mwagikie kidogo kashtuke. Mtoto alikufa tu kitambo. Sasa wacha nione mambo. Dada yangu niliona mambo hiyo siku. Hiyo siku niliona mambo. Mama alikuja akachukua mtoto akampeleka sitting room akamweka kwa kiti. Dada yangu akajifanya analialia hapo kidogo, yani shingo upande. Mimi nikashindwa nifanye nini. Ndugu yangu alikuja na panga. Alipiga tu panga kwa meza tu pa! Huyu mtoto kwani mwenye unazaa huyu kwani ni Yesu Kristo hana baba yake? Unatuletea kaburi hapa. Unatuletea kaburi hapo tufanyie nini? Watu wako wote wanapenda kukufa. Nililia vizuri. Watoto wa baba yangu mwingine walikuwa wameshanifuata. Wanaishi karibu soko huko, wanajua shida yangu. Walikuwa wameshanifuata. Sasa ndio huyu akanishika, akaniweka makofi. Mtoto wangu wako hapo. Mamangu akasema usichape Sauda, achana naye. Achana naye kabisa. Brother yangu akasema kuna kitu kama hiyo. Huyu kwani watoto wenye anazaazaa kaa kuku hawa. Hao ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye hakukuwa na baba. Anatuletea hapa watoto wenye wana baba nini? Anatuletea nini watoto wenye wana baba? Alinipiga tu kofi 2 nikazimia. Sijui vile nilifanywa, sijui. Nilijikuta nimekaa jikoni. Na mtoto wangu huyu mkubwa amechukua wengine ako kwa barabara usiku anakuja nyumbani. Amebeba haka kengine kadogo haka. Sasa ni saa 5 usiku. Wanatoka kwa soko wanakuja. Wakakuja mpaka nyumbani wakanipata niko jikoni. Kijana wangu akaniambia mama usilie. Tutakuwa wakubwa tu. Tutakuwa wakubwa. Brother yangu amekataa, watu wamemshika. Sasa yeye ndiye anaonyesha kupigana kabisa. Huko nje wanaume wamemshika. Huyu brother yangu mwingine wa baba yangu mwingine akasema, akaita Zuberi. Umesema hutaki kaburi hapa. Wacha nichukue huyu mtoto, tunarudi na yeye juu. Si huko juu niko kina Sauda. Si mimi ndugu ya Sauda. Tunaenda kuzika kando ya baba yetu. Huyu mtoto hatawezi kula shamba kubwa. Huyu mtoto atakula shamba kidogo sana. Babangu hakukua.
Kesho yake babangu akasikia matanga yuko nyumbani. Babangu penye alikuja mbio. Akakuja, hiyo ndio siku babangu alinikalisha chini, akaambia Zumberi hii shamba ni yake. Yaani shamba ni ya babangu, si yake. Na mjukuu yake atazikwa hapo. Atazikwa hapo, hakuna pahali penye mjukuu yake anaenda. Waislamu wakakuja wakanisaidia. Kila kitu ni mfuko yangu. Ile sadaka yenye napewa, ninunue sukari, ninunue na mahindi iko kwa store. Unga, kila kitu. Ni kwa mimi. Nijue vile hawa watu watakula. Nijue vile hawa Waislamu watakula. Brother yangu huyu mwenye alinitumianga pesa nikiwa hospitali, akatuma shilingi 1,000. Ile 1,000 wakakimbia wakanunua sanda. Wakakuja kuweka ndani mtoto, wakazika. Nitakana nilale siku 2. Haya, hiyo siku 2 nalala na watu hapo. Wanataka chai, wanataka nini? Nilikuwa nimebaki na 50 bob. Nikaambia msichana wangu Sophie, chukua hii 50 bob, enda soko. Kuna mama mwenye tulikuwa nanunuanga huko ndani vitu. Enda soko, ulete sukari 1/4. Yaani 1/4 ile ilikuwa inauzwa 30. Leta sukari 1/4 na majani. Tupikia watu chai, mahindi tutatafuta tu, tutawachomea wakunywe na chai. Mtoto wangu akaenda, ilikuwa saa 3 ya asubuhi. Mtoto wangu kakaenda tu. Nimemfungia. Mtoto wangu kwenda. Mtoto wangu yaani ni Mungu. Kila kitu tu unaweka Mungu mbele. Mtoto wangu akaenda akanunua hiyo sukari. Watu hapo kwa soko wakamwambia, Sophie, chukua hii 200 pelekea mama yako. Mwambie pole. 50 hivyo. Na wanamfungia kwa karatasi juu ni mdogo atatupa. Mtoto wangu akatoka soko akakuja. Kufika tu junction nyingine hivi. Mtoto wangu akaona bahasha. Akaokota. Kuangalia ndani, yaani ajui kama ni pesa. Yeye alichukua hiyo bahasha vizuri, akakunja. Alikuwa anasema ataweka ndani mapenzeli. Akaweka kwa hii karatasi ya sukari na hii nini hivi, akakuja tu direct kwa mimi. Akaniambia, mama, ndio hii. Na bahasha iko hapo ndani. Hiyo bahasha nitaikanga ndani mapenzeli. Akatoka kaenda kucheza. Mimi kuangalia bahasha, napata ndani pesa. Nauliza huyu mtoto ameibia nani pesa wa jamii? Nitajua hii pesa ni ya nani, Mungu wangu. Hii tena tusenda si ni kisirani. Nikahesabu hiyo pesa shilingi 10,000. Nikahesabu tu hiyo pesa vizuri. Nikachukua nikasema mwenye atakuja aseme pesa imepotea, mtoto aliokota, nitampea pesa yake. Nikafanya nini? Nikaweka hiyo pesa kwa kitambaa nikaficha. Nikapikia hawa chai wakakunywa. Tukatoka tukaenda kuomba kwa hiyo nyumba huko juu penye mtoto alikufia. Nikarudi, wakafanya hiyo mambo yao hiyo. Wakaniambia hasa hata hakuna haja ya kwenda kuishi huko juu. Babangu akaniambia nikae hapo. Hapo ni kwake. Dada yangu, nilikaa. Umejua nilirudi soko tena. Vile nilirudi soko, nikakodesha nyumba ingine soko. Nikakaa hapo nikaona maisha ni ngumu. Nikarudi tu tena kuuza chang'aa. Kuuza chang'aa hivyo, ikafika mahali tena maaskari wananitafuta. Nikatoroka na watoto. Nikakuja nao Western kwa shosho. Sasa umebaki na watoto 4. Nimebaki na 4. Nikaambia shosho, juu kitado maaskari wananitafuta na mimi sitaki kurudi huko nitashikwa. Nikaambia shosho yangu akae na watoto. Shosho yangu akaniambia hawezi kaa na watoto. Yeye ni mama mzee. Nilitoroka shosho yangu nikamwachia watoto. Sikuwa nafaa kuja Nairobi. Nikatembea na miguu mpaka Majengo. Nikapata lori ya makaa. Nikasimamisha, ilikuwa imefika saa 4. Nikasimamisha hiyo lori. Nikawaambia mnaenda wapi? Wakaniambia wanafika Nakuru. Mimi nikawaambia si mnitupe hata Nakuru. Naenda Nairobi kwenda kutafuta mzee wangu alipotelea huko. Yaani na wadanganya. Nikafanya nini? Wakaniambia ingia. Kumbe huku nyuma kuna kitanda. Sasa mimi si nikaingia. Wakaniambia maaskari watatushika, wewe ingia huku nyuma kwa kitanda. Ndio nilijua kumbe lori iko na kitanda nyuma. Sasa wakafunika curtain. Tukafika mahali, Tandiboy anaruka huku nyuma. Anakuja ananiambia tulale na yeye atanipatia pesa kutoka Nakuru mpaka Nairobi. Mimi nalala na yeye tu. Sasa tafanya nini? Sina pesa. Tukalala na yeye. Tandiboy alinipea pesa. Kumbe Tandiboy anajua kuendesha lori. Tukafika sijui tauni gani, ni usiku.
Driver naye akakuja, tukalala naye. Nililala na watu wawili, au driver na tani boy, mpaka Nakuru. Kufika Nakuru, driver akapiga kwa mfuko akanipatia shilingi 500. Nikasema tu Mungu nisaidie nisipate ugonjwa, ili nikuje nitafute kazi nisaidie watoto. Nikapanda Nissan, wakaniweka kwa Nissan. Nikapanda nikakuja Nairobi. Nikapigia sister yangu hapo Buruburu simu. Nilikuwa na simu nyingine nika Nokia tu. Nikapigia nikamwambia Rehema, haki niko Nairobi nakuja ukipenda tusiwache nikuje kwako. Dadangu aliniambia usikuje kwangu. Wewe vile umekuja Nairobi ujipange. Niko hapo country bus. Imefika usiku, nitaenda wapi? Napigia ule sister yangu wa Umoja, namuuliza Luna, haki si nikuja hata siko huko, niko Bondo kwangu. Nikasema mimi niliua mtu. Ni nini nilifanya? Niliua mtu ama nini? Nikakaa hapo nikapatana na mama mwingine. Mama mwingine tu Mkamba. Nikamueleza shida zangu, huyo mama akaniambia yeye anaishi Kaloleni. Amerent nyumba. Lakini kazi yenye anafanya sijui kama nitakubali. Nikamwambia hata mimi hiyo ndio kazi nataka. Akaniambia twende. Tukaenda, tukafika. Akaniambia mimi ni mtu najiuzanga hapo Koinange. Hiyo biashara iko na pesa sana. Nikamwambia sasa mimi nitaanzaje? Akaniambia atanipea nguo smart na atanionyesha vile nitavaa. Vizuri alinipea maji nikaoga, kanitafutia manguo, kanitafutia skati yenye nafika hapa, katop hivi, hakuna sweta. Kaniambia viatu yake ni kubwa, nikavaa hiyo sandaki yangu, tukatoka naye tukakuja hapo Koinange. Kumbe Koinange iko interview. Kama hujui na umejua ile suruali yenye nilitoka nao Kitale ni hiyo tu na imeraruka. Yaani hii kamba hii tu ndinashika hivi, hapa katikati hakuna kitu. Nitamuomba suruali. Ninafua narudia. Nafua narudia. Nikatoka huko. Tukakuja naye hapa Koinange usiku. Akanipeleka kwa mkubwa wao. Kwa ofisi tu nzuri tukai. Huyo mtu akaniuliza, "Madam, unaitwa nani?" Nikamwambia, "Umeshaifanya hii kazi?" Nikamwambia, "Hapana bado." "Umejua kuna kuanga na interview?" Nikamwambia, "Interview? Nitajaribu hiyo interview." Kaniambia, "Chukua hiyo viatu." Kiatu ingine hivi sijai tembelea. Nikavaa hiyo kiatu, nikakuja nikatembea kufika hapa hivi nikatereza nikaanguka. Akaniambia, "Rudi tena mpaka pale, rudia." Hiyo ndio interview ya kwanza. Ukifika pale ukirudi na hiyo kiatu hapa, kiatu hii ni mrefu hivi, hata huwezi tembea. Nikamwambia, hii interview wawezi kubali hata nikanyage chini mguu. Kaniambia iwezekani. Akanitafutia ingine kubwa. Kaniambia vaa hiyo. Nikavaa. Ikanishinda kutembea. Kaniambia vaa hizo zako, kaa hapo. Nikakaa. Kumbe amesha organize kitambo. Kuna fala hapa, mteja akuje. Na huyu mwenye nilikuwa na yeye vile aliniingiza hapa sijui penye ameenda. Sijui. Sasa mimi nimekaa tu. Sijui chenye nangoja. Kama labda ataniambia toka enda ni sawa. Haya, mimi nikakaa. Nikaona jamaa mwingine, mtu mrefu huku amechora masimba, mavitu huku. Naye kifua amenona hivi. Sasa mimi mtu ushago, mimi nitajua. Nikaona msichana mwingine anamfuata. Huyu akaniuliza, "Unangoja nini?" "Fuata hao watu." Si mimi nikapenduka nikawafuata. Kufika hapo hivyo, huyu mwanaume ananiuliza, "Uko na suruali?" Kuna tukirumu hapo, "Uko na suruali?" Nikamwambia, "Si niko na suruali." "Wewe toa." Huyu mwanaume alitoa hiyo kiraka yangu akatupa huko. Akanilazimisha kupanda stairs. Huyu msichana ananiambia, "Twende. Tupata hata hizi pesa hata tupite nazo." Simi nikasema, pesa tu. Wacha tu niende. Sasa nifanye nini? Kama ni wale wa lori au sijui penye walienda na sijakufa. Sasa nitafanya nini? Tukaenda. Tukafika, kumbe huyu mwanaume anataka wasichana wawili. Tukafika kwa kitanda. Huyu mwanaume akatoa manguo zake zote. Akabaki vile alizaliwa. Na mimi hii leo sijawahi ona.
Sasa nikaanza kushtuka, narudi nyuma nitoroke. Huyu mtu alinishika hivi akanirusha kwa kitanda huko. Kunirusha kwa kitanda huko, ameshika huyu msichana mwingine. Amepanda kwa huyu. Mimi nataka kuniingiza vidole huko. Nikaanza kung'ang'ana. So umejua ako na huyu na mimi nataka kuniweka vidole. Vile alijaribu kunifanya hivi, mimi ni Mungu ndiye alinisaidia. Sijui nilifunguaje hiyo mlango nikatoka mbio. Nilipita hapa, hata hizo sandaki zangu niliacha. Nilitoka Koinange na miguu bure. Nikaenda kungojea huyo msichana kwa mlango huko kwake. Nililala kwa hiyo mlango mpaka asubuhi. Huyo msichana akakuja asubuhi akaniambia, Sauda, ulipata ngapi? Nikamwambia mimi hiyo siwezi. Labda tu kitu kingine. Na hapo hivyo tena kuna jirani naye tumeingizana naye, ni mwanamke tu. Tunaongea. Huyu jirani akaniambia, usirudi huko. Wacha. Unaona hapa stage Maziwa. Hapa ndio sisi tunaendanga, tunanuliwa pombe, tunavuta bangi, unapata mtu anaenda na wewe anakupea 2,000. Nikaona hapa ni pazuri kuliko Koinange. Si ni huyo msichana akaniambia, sasa mimi sitaishi na wewe kama hiyo biashara uwezi. Nitaenda wapi? Kachukua manguo zangu kwa paper bag akanipea. Mimi huyu akaniambia, usikate tamaa, wewe ingia huko. Nikakaa na huyu. Tukakula, masaa 3 ikafika, akaniambia twende. Tukaenda. Tukafika huko. Wakaingia kwa bar. Mimi sijawahi ingia kwa bar. Niko nje. Naona tu wasichana wanakuja, tuna manguo ndogo. Naambia tu Mungu, kweli nilikosea nini? Penye nimefika hapa. Nikaona mwanaume mwingine anakuja, akaniambia, madam ni aje? Nikamwambia, mzuri. Twende nikununulie soda pale. Tukaenda. Huyu naye kumbe ameshachukuliwa na mtu mwingine. Wameenda. So tukaenda na huyu tukasikizana, akanipatia 600. Tukakaa naye mpaka asubuhi. Mimi kutoka kurudi kwa huyu msichana, nasikia huku ati kuna mwanamke ameuawa hapo stadi. Huyo wanawake wa kujiuza. Alikuwa ameibia mtu. Mimi nikashindwa ni nani? Roho nyingine kaniambia, wewe enda uone. Mimi nikaenda nikafika hapo. Nikapata ni huyu beshte yangu ndiye amekatwa kisu hivi. Amevurutwa kwa hiyo nyumba hiyo lodging yenye alikuwa, wamemvuruta wamemtupa nje. Dada yangu sikungoja. Hizo nguo si kurudi kuchukua. Hiyo 600 nilichukua, nikasema nitaenda wapi? Nimejiuza, nimeshindwa. Nitaenda wapi? Saa hii nyanya yangu anataka pesa. Watoto nilimwachia. Nifanye nini? Nikaanza kuuliza, nienda kwa brother yangu. Naye bibi tulikosana. Nitaenda wapi? Hiyo 600 nilipanda gari nikarudi nyumbani kwa watoto. Kurudi nyumbani nikataka kuambia nyanya yangu, nikashindwa. Nikakuwa mwizi. Nikipata ndizi yako nakata. Mahindi kwa shamba ya watu Western hazikuwa na amani. Ungepata nimesimamisha mahindi gunia kama 5 kwa nyumba na sina shamba. Usiku nyinyi mkilala, mimi niko kwa mashamba zenu. Niliweka chakula. Nilikuwa mwizi mbaya sana. Mbaya. Viazi nikipata na ngoa. Ndizi kama iko kwa mandizi naiba. Na watoto wangu na survive. Nyanya yangu alichukua room moja akaniambia, kaa hapo tuombane chumvi. Mimi siwezi kulishia watoto. Nikaanza kuuza bangi. Chakula iko kwa nyumba. Nikaanza kuuza bangi. Jamaa mwingine alinionyesha tu kuuza bangi. Nikauza bangi. Bangi inatoka Hayega. Inakuja na pikipiki mpaka hapa. Mimi nalala nikisokota hizo mamisokoto na nazipanga vizuri. Ukikuja ukikuja mimi nakutupia tu, wewe unaokota unaenda. Mimi pesa nipe. Ili usilete mkosi. Ulifanya kazi kwa miaka ngapi before uamue utaiacha? Nilifanya hata sikumaliza miaka. Nilifanya miezi 4 wakanishika, wakanitupa Kodiaga. Sasa huko nikakaa Kodiaga. Watoto wangu wanateseka. Nilienda Kodiaga peke yangu. Nilifanya hiyo kesi. Mama yangu babangu akikufa, niko ndani. Sikuwaona.
Hakuna hata sijui walizikwa wapi. Nilisikianga tu ni Maragoli huko, lakini walikuwa ndani. Wakukubali nikuja matanga. Walifanya accident. Wote wakakufa. Ulikaa Kodiaga for how long? Nilikaa Kodiaga mwezi mmoja na wiki 2. Sasa hata maisha huko nikaona ni mzuri hata kushinda huku nje. Na watoto walikuwa wapi wakati? Watoto naye huyu kijana wangu naye akachukua sasa ile kazi tu yenye kufanyia kazi, akilete chakula, vibarua tu, akilete chakula hivyo tu. Na saizi watoto wote wako wapi? Sasa nikatoka Kodiaga nikakuja, nikawapata. Nikafanya nini? Nikasema watoto chenye nitafanya nirudi nao Kitale. Twende tukodeshe nyumba Kitale. Juu hakuna mtu mwenye ananitaka. Nyanyangu vile aliniona hivi, akaniambia Saudata, tumechoka. Hii mahindi yote ulitoa wapi na una shamba? Sasa nyanyangu anataka kupiga kelele tena wanishike. Nikauza hiyo mahindi, nikachukua watoto wangu kwa gari Kitale. Kufika Kitale, si nimebaki na hao wawili. Kufika Kitale hapo, huyu kijana wangu huyu naye akashikana na machokora. Sasa akikuja kwa nyumba hata simwambii kitu. Yaani akakuwa tu chokora totally. Sasa nalala nje huyu mkubwa. Haya, mimi nikangangana tu, nikaanza biashara tu kuuza maumena nini hapo hivyo. Nikaona maisha tena ya Kitale ni ngumu. Nyumba ulipe 500 ndio hiyo, hata una capital. Huyu kijana wangu akataimu huyu mwingine akaiba. Akakuja alinidanganya, mama, mimi sasa nafanya kazi Kipsongo. Sasa alikuja kama meng'ara. Sasa hakuna shida, nitakusaidia. Naenda na Najibu. Wakaenda. Haya, wakaenda huko, kumbe wanalala kwa takataka, wamekutana na hiyo grupu hiyo. Siku nyingine mimi nikatoka nikaenda kuwatafuta. Waliniona, walitoroka. Wakatoroka kabisa. Mimi nikasema nitafanya nini? Sasa mpaka mtoto alikuwa anakuja, kijana wangu alikuwa ananipata ananiambia, "Sasa umejua ile damu ya chokora imeingia." Sasa hata hataki kuniona. Akaanza kukua mkali kwa mimi. Mimi nikabeba hao wasichana wangu wawili, nikarudi Nairobi. Sasa kurudi Nairobi hivi, nikakuja nikaanza kazi ya mjengo. Naenda Isili nafanya mjengo hivyo. Nakuja nalipa nyumba, nikaingiza kasichana shule, huyu mwingine nikaingiza hapo shule. Sasa kitu yenye ilikuja kuniumiza ile kubeba simiti, mawe nini, nikaanza kugonjeka matiti. Hii matiti unaona vile iko hivi, mimi sivaangi bra. Hii, unaona? So unaona imefura. Sivaangi bra, ni kama nimebeba mawe. Hii kitu ni nzito. Hii matiti ni nzito. Hii ni kama nimebeba mawe. Ni kama mtu tu amewekelea block hapa. Hata nikitoa unaweza shangaa. Hii matiti imeniuma muda mrefu. Ikanifanya mpaka hata mjengo nashindwa. Kazi ya nyumba haitaki baridi. Ukiniandika kazi ya nyumba kwako, nikiamka ile masaa 10 kwanza kufua. Sasa ile najifunua blanketi hivi, huwa natetemeka 1 hour. Nitetemeke kabisa, nitetemeke baridi. Nitetemeke, alafu ifike mahali nitasikia mwili sasa ni joto. Alafu kitu iko hapa kwa hii matiti inasimama kama shindano, inakuja na nidunga hapa. Nikipumua, nitakana nipumue pole pole. Paka irudi chini kabisa. Ndio nianze sasa kupumua vizuri tu. Umeenda hospitali ukaambiwa shida iko wapi? Nilienda hospitali. By the way, huwa naenda clinic. Nikipata pesa huwa naendanga clinic. Daktari yenye aliniambia nikuwa tunaenda clinic. Nisikose kwenda clinic. So walisema shida ni gani? Sikutaka niambie. Nilimwambia usiniambie juu utaniongeza vitu ugonjwa ingine tu kwa roho. Wewe nione tu alafu ridhika nayo. Kama ni clinic nitakuwa nakuja. Sasa hii matiti inanisumbuanga. Hata kuinama hivi, nikiinama hivi nasikia nimebeba kitu huku. Hii ni nzito. Alafu penye nika hapa mimi sikimbii. Ati niteremke tu mbio. Mimi kutembea kwangu tu ni polepole. Nikikimbia hii matiti inauma, hii kitu inakuja inanishika, inadunga tu hivi. Nitasimama karibu 30 minutes. Nisikize. Na napumua polepole. Sasa hiyo sitaki kelele, sitaki kuongea na mtu. Ninyamaze tu.
alafu yenyewe tu itapoa. Ikishapoa hivyo sasa niko tu sawa. Unaweza fanya kazi hapa na pale. Naweza fanya kazi. Unaweza ona tu mimi niko tu na amani nafanya kazi yangu. Lakini ukinishtua mimi sitakimbia. Mimi nitakaa tu nikuangalia sana nifanye nini. So hii ndio kazi unafanyanga kila siku? Kazi yenye nafanyanga. Unaona vile nilikwambia nimeenda mjengo huko. Leo tumekuta. Nilienda mjengo. Saa nyingine wananipeanga kazi ya kufagia. Mwenye ananielewa. Mwenye anielewi atanipea kubeba hiyo mzigo na sitaweza. Sitaweza. Juu hii kitu inanisumbua. Kama hasa kwenda kliniki hiyo. Inatakana niende kaa na 3,000. Ndio nipewe madawa. Saa ingine hata siendangi. Na hiyo unaenda after how long? Unafaa kurudi after how long? Naendanga kwa mwezi mara 2. Okay. Na kila wakati ukienda lazima 3,000 uwe umeshika? 3,000 nikuwe nashika. Ama nikuwe na saa ingine huyo daktari ananielewa. Saa ingine nikiwa na 15. Saa ingine kama sina siendi. Juu hizo madawa hizo ni expensive. Na watoto saizi wako shule? Mtoto wangu mmoja huyu mdogo. Huyu sikuwa na school fees. Alifanya class 8 alipita na 261. Yako kwa nyumba. Huyu mwingine huyu hawa Waislamu walinisaidia. Walinisaidia. Nilimchukua, kuna mama alinichukulia akanipelekea children's home. Okay. Kwa children's home lakini huwa saa ingine naenda kumuona. Sasa umejua niiti mama juu wasijue. Sasa huko children's home saizi yako form 3. Okay. Na wengine wamekoto machokora huko Kitale. Sijui hata kuna siku kijana alinipigia simu akaniambia mama, Najib alikanyagwa mguu na lori, alikuwa amedandia lori, alikanyagwa mguu ilipasuka. Hiyo simu nilijaribu kufuatilia kupiga ni mteja mpaka wa leo. Na ule mtoto wako ambaye alipotea ule wa kwanza, uliwahi pata any habari kwamba alipatikana anywhere ama any information kabisa? Dada yangu nimetafuta huyo mtoto, nimetafuta. Hata saa hii labda ni mama mkubwa. Saa hizi anaweza kuwa amefikisha miaka karibu kama mimi niko na 39 na nilizaa nikiwa na 12 years. Si ni mtu mkubwa. Sasa hata nikimpata nimwambie mimi ni mama yake atakubali kweli? Sasa ataanza kusema ndio ile damu inaweza shikana, lakini hata nilikuwa nafuata msichana mwingine. Kuna msichana nilikuwa nafuata. Story yake nilisikia alinunuliwa. Na alikuwa tu kwa hii familia. Nilifuata huyo msichana mpaka nikaenda kuuliza huyo mama, huyu mtoto walimnunua wapi? Anaitwa tena Sophie. Nikamuuliza huyu mtoto, huyu Sophie huyu mlimnunua wapi? Nasikia ni wa kununuliwa, ni wa wapi? Huyo mama kaniambia, huyu Sophie si ati tulinunua, kijana yangu hakuwa anazaa, sijui nini. Nikasema huyu msichana ni huyo. Nikaambia huyu mama, huyu mtoto ni wangu. Akaniambia hapana. Huyo mtoto alienda hivyo akaenda hivyo, lakini vile alikuwa kwa huyo mama, saa kidogo unamwona ako kwangu. Anajilete. Akuje tupike tukule. Saa kidogo utamwona ako kwangu. Mpaka huyo mama akaanza kumgombanisha. Unaendanga huko nini? Walimbeba sijui walimpeleka wapi. Mpaka saa hii sijui penye alienda. Saizi vile umeshare history yako, ungependa Wakenya wakusupport kwa njia gani? Mimi kitu tu ninasema hata tu wakinifungulia tu hata kibanda tu hata kuuza mboga. Bora tu niko napata tu pesa kwenda kliniki. Sitaki niambia hao watoto niko na kanza ama niko na hii ama niko na hii, juu hao watoto wataanza tena kufikiria. Juu huyu mkubwa ananiambia akimaliza shule atafuatilia wale brother zake aone awarudishe. Huyu mwenye niko naye, huyu mwenye amemaliza class 8 hata atakangi nikuwe mgonjwa. Unaona? Atakangi nikuwe mgonjwa. Na kwa hiyo nyumba yangu yenye niko, huyu kijana yangu naye alipeanga msichana mwingine mimba. Kuna mjukuu ako class ako PP4. Sasa nilisema siwezi mtupa. Nilisema siwezi mtupa hata tu ningangane naye. Juu yeye alikuja akanitupia. Vile walikuwa nasema amepea mtoto wa shule mimba sijui nini, alibeba mtoto akanitupia. Sasa huyu mtoto anatembeanga tu na yeye. Sasa mimi hata nikifunguliwa kibanda, hiyo inaweza kuwa afadhali. Niuze tu mboga. Juu hii matiti siwezi beba kitu nzito. Mimi mwenyewe penye nika hapa, kuna dawa zenye na meza asubuhi, jioni.
Kuna zile na meza kwa mwezi mara 4. Na hizo dawa zote ni pesa. Na saizi hata ningesema babangu angekuwa angenisaidia. Sina wazazi, mwenye angenisaidia ni mzee naye alikufa. Sasa ni mimi tu. Ni mimi tu. Ukienda hata kwa sister yako anakuona wewe ni maskini, umempelekea umaskini wako. Mimi nikienda kwa sister yangu, hata maji yenye mmenipatia hapa, mimi huwa sikunywi. Anakuuliza tu, nini nimekuleta? Na ni dadangu mkubwa, nini nimekuleta? Pole sana. Kama anaweza kuambia kuja nikushindikishe, unatoka naye. Afika huko mbele akwambia katia tu hapa. Hapa ni hapa Hamza, si ni karibu, tukatia tu hapa. Bila hata 10 bob. Unaenda mnalala njaa. Wewe ni sister yako kabisa. Pole sana. Pole sana. Sasa mimi kwa hiyo, yani kwa familia yetu mimi nilijitoa. Heri hata watu wa nje. Watu wa nje wanaweza kunisaidia. Lakini familia familia hapana. Pole sana. Kwa wale ambao wangependa kukusaidia after kuangalia story yako na ikawagusa na wangependa kusimama na wewe, utakupata kwa namba gani? Hii tu yenye umepiga. Hebu iseme kwa screen. 0719 67 80 67. Na jina ni gani? Sauda Vigesh Ramadhan. Okay. Sauda, pole sana kwa yale ambayo umepitia, na tunatumaini kwamba kuna mtu pale nje ataguzwa na hii hadithi yako na atataka na pia atapenda kubadilisha maisha yako, na tunakutakia kila laheri. Asante. Tuko Family, that has been the story of Sauda. Are you there and you are willing to support her? Start a small business to support her children who rely only on her. Please reach out to her through the number that we shall put on the pinned comment. As always, we are so thankful for always supporting our guests and watching our stories and always coming back to tell us your opinions, your views, and supporting our channel. Thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. See you next time.